Ha, mume wangu alichepuka upande wa pili. Haya sasa, kuja tuone. Faria, ukifahamu mkutano umetiki. Nimekuhamishia mkume hapa. Leo tuli ataka kuku kidogo. Amekosaje huyu? I say. Nini tena? Wakati unaeka mkeka wako, nami nilieka na SportPesa kwa kucheza and multibets. Na niliposhinda, nimepata bonasi 1,000 zaidi ya kiasi changu cha ushindi. Unasema kweli? Aha. Hiyo hapo chenji. Jaribu nawe bahati yako. Tembelea sportpesa.co.tz kisha bashiri kuanzia mechi tatu au zaidi na uweze kupata bonus hadi 1,000 ya kiasi chako cha ushindi. SportPesa, ushindi upo nawe.